Nimesema kwa hii budget hatutaagiza tena ile mambo yote ambayo vijana wetu hawa wanaweza kutengeneza. Hatutaagiza tena kutoka Ulaya, hatutaagiza tena kutoka China. Hawa vijana watatengeneza na tutanunua bidhaa zao. Tumekubaliana katika hii budget. Nimesema ya kwamba mambo ya kuagiza furniture, furniture kusijui kutoka China, furniture sijui kutoka Ulaya. Nimesema hakuna kitanda tena itanunuliwa kutoka Ulaya. Hakuna meza, hakuna kiti. Hawa vijana mujipange, mutetengeneze viti. Kama mtu hataki kulala kwa kitanda imetengenezwa na hawa Kenya, abaki akikaa hapo akingojea. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Tuko pamoja? Sikizeni, mimi nimesema hivi, mambo ya kutengeneza furniture, mambo ya samaki, mambo ya kulete simiti, mambo ya kulete sijui chuma, hiyo kazi yote itakuwa sasa inatengenezwa na vijana wa taifa letu la Kenya. Hatuwezi kuagiza tena, hatuwezi kuagiza tena simiti, hatuwezi kuagiza tena chuma, hatuwezi kuagiza tena furniture, hatuwezi kuagiza tena samaki. Wote watakuwa tunawavua hapa na tunatumia vijana wetu wafanye hiyo kazi. Sasa mimi nataka nikuulize wewe mtu alikoni. Mtu alikoni huko area? Sasa nikuulize. Ati mtu anatuambia ati twende tuagize furniture, ati kitanda. Mimi nauliza nyinyi, kitanda. Kwani kitanda inahitaji ujuzi gani mpaka twende naye tutafute Ulaya? Si kitanda ziko hapa? Kitanda inahitaji nini? Si inahitaji atimbao. Na inahitaji randa. Na inahitaji msumeno. Na nyundo na msumari. Si kitanda iko tayari? Iko haja ya kwenda kununua kitanda Ulaya?